Santorini. Hini ngine mwoto sana. Ni kama mama vile nimewasamba. Niko on the rhythm no flex. Mini papa uliza winja. All black everything. Giluanga ninja. Ninja. XO, XO, my love. Nothing can stop me. I'm all the way up. Up in the air and up in the air. All the way up. I'm all the way up. Yo Kenyans, I feel like today ulianza ta kustama before uonge. So out of the cage. So nataka kuambia exactly what has been going on with the ex Tiandela. That kagal mwenye alitoka akanitaja mimi, akataja wanyama, akataja kina Jerry Brown, Will Paul, akataja Carl Graff. Ako kagal kakitoka kalikuwa tuna uongo zake. Na ukiangalia venye story imeenda, ex Tiandela hata yeye alikuwa anajua. But mimi wakati nilikasirika nikapost video, ex Tiandela approached me na akaniambia ringtone, I can from the reactions we can turn this into a big thing ya kukumarket na brand yako na pia mimi nisaidie comeback ambaye ni yeye. So what I did, nikamuuliza unataka tufanyaje. Ex Tiandela akaniambia I just need, so basically then baada ya kunipigia mimi, then nikaamua I'll pull down the video. Akaniambia juu nimechachisha kwa kufanya venye nimepost. Akaniambia this show tonight is going to be the biggest show ashawaifanya kwa live. So mimi nikamwambia so long as haitanitaintia image, kwa sababu huyo msichana simjui, and the truth is hata yeye mwenyewe akaniambia anajua msichana anadanganya. So then Ndela akaniambia nimpatie 100,000. Nikamwambia kwa sababu tumeanza na wrong footing, mimi nitampea 20 kwanza, alafu akideliver nione ameniweka mzuri, you know, hivyo nitampatia the balance. So then Ndela tukasikilizana find out ako kamsichana what she knows about us celebs, kwangu nini vitu kama hizo. So then what happened, huyu msichana Ndela nikaambia Ndela mimi kwangu naingianga na kitchen. So huyo msichana, so then nani Ndela akafanya live yake na mimi nikawa tumesikizana eti kwa hiyo live ilikuwa nikuje. So that's why kama mliwatch hiyo live yake mliona anasema ringtone come, ringtone come, na ringtone nikakataa kukam kwa sababu alikuwa chachoma, amechoma na hajafanya venye tuliagree. So the reason why, that's the reason why I didn't come kwa live yake. Although the plan was that nikuje live na huyo msichana aseme mlango wangu wa nyumba ikuwe ni tofauti juajui, aseme vitu ambazo ni wrong, ni disapprove. Alafu Ndela yeye aonekane ako innocent. So mimi nikakataa kukama live kwa sababu Ndela alikuwa ashaambia msichana vitu za ukweli zenye mimi nimemwambia, nimemtrust kama brother. So Ndela mimi usiniitishe pesa yoyote. Na so Ndela amekuwa from yesterday akinitumia ma text messages, oh he needs his balance, oh what sijui nini. So mimi